Mimi na Kili tunakwenda kushindana kwenye michezo minne kama vile kuzima mishumaa 30 kwa wakati mmoja au kubandua maganda ya mayai bila yeye kupasuka. Na mshindi anapata shilingi 100,000 na atakayeshindwa anakunywa juisi ya malimao. Na mchezo wa kwanza ndio huu, kila mtu anaenda kurusha chupa mara tatu kama hivi. Na mtu atakayefanikiwa kurusha chupa ikasimama mara tatu mfululizo anampasulia puto la maji mwenzie. Yaani kama vipi? Michupa imebondeka. Moja. Moja. Mbili. Moja. Moja. Moja hiyo. Mbili. Moja. Mbili moja. Moja. I'm going to go to the advantage. Unakumbuka nilikwambia kuna advantage kama kushinda mchezo wa kwanza eh? Sasa advantage yako ni unaruhusiwa kurusha chupa mara mbili kabla ya kuangumia. Ya kwanza hiyo. Ya pili. Nini? Hii ni mishumaa 30 na huu ndo mchezo wa tatu. Kila mtu anatakiwa azime mishumaa yote 30 kwa wakati mmoja. Haijalishi itachukua wiki, miezi au hata miaka. Mchezo ulikuwa mgumu sana mpaka Kili akaanza kuchiti. Kati ya challenge ambazo nimezifanya hii baba lao. Zima delako. Mitatu kwenda. Sina bahati. Na Asante. Unaomba ni mizimu yenu lakini hapo huwezi kuzima. Hivyo demu wako analamikaji kweli kama pumzi una. Ukiona hivi unaweza kuchukulia kawaida. Lakini ukiletwa wewe hapa. And wazio wale kimoko chali. Mwamba sasa anatuonyesha kifua. Kuzima hapa, karuka hapa kaya kuzima huko. Naika F5 mina zima wa. Waona yaka shinga. Mina F2. Naika F5 mizani. Naika F5 mizani. Yukubali. Umebaki mmoja hapa kama unavyoona. Mitabi, sikiza. Usile 5 ni kwa nadanganya. Unaongora. Hey! Ibaki miwili. No. Ibaki miwili. Sasa sijinje kulia kwa hapa au nifanyaje? Kule. Au huko. Ha! Mimi mwamba kazima mshuma mmoja. Niangalie nje kupunge. Nimejichoma. Wakati ambao wote mko mnasubiri ndio hapa sasa nimepata nafasi ya kumaliza mchezo.
Wewe, tunabaki mmoja. Zima mshumaa. Eh? Zima mshumaa mama. Unasubiri nini tu? Ndio kwa kwanza sasa kwenye michezo mitatu iliyopita amenifunga mara mbili, amenifunga mara moja. Naenda kumaliza mchezo wa mwisho afu tuone nani anashinda huo. Nikishinda mimi nakuwa sare, akishinda yeye. Amenibahatisha, amenibahatisha. Jisikiaje kuzima mshumaa kwa muda mrefu kama hivi? Isikia vibaya. Mchezo wa nne na wa mwisho, kila mtu anatakiwa bandoe maganda ya mayai bila yeye kupasuka. Na huu mchezo ndio utakwenda kuamua aidha tutoke draw au kili ashinde. Mambo ndio hamna. Paulo sasa. Shinde kiwalali. Umeona akishaanza kutoka sasa hivi. Mwana tu wewe ndio upo bize wongo. Afanya nini huko? Unachola au? Muache achole chole kule, mimi namaliza. Wewe unaonekana shule ulikuwa unapiga chabo vizuri. Atakimwaga maji yayai, kazi imeisha. Kazi imeisha. Hii bovu ilikuwa. Umeshinda baba. Janja yake ulikuwa kwenye chupa tu. Likimwagika yai tone tu. Safari hamna. Baba nini? Mwisho siku ikatokea kwamba kila mtu ameshindwa kubandua maganda ya mayai bila yeye kupasuka. Leta glasi ya ndimu, leta na hela ya mshindi. Fanya challenge ya mwisho na ya nne, kila mtu ameshindwa. Hili ndo la kili. Amepasua, sio alikuwa anatengeneza kibakuli hapa. Na hili hapa la kwangu, matobo kibao kama nini. Baada ya vuta mkuvuti ya michezo minne, Kili ameshinda mchezo miwili na mimi nimeshinda mchezo mmoja, na ikatokea kwamba mchezo mmoja tumethuru. Na kwa kusema hivyo basi, Kili ameshinda shilingi 100,000. Kwa kuwa umeshinda shilingi 100,000, mbona utaenda kufanya nini? Kwanza kabisa ndio nakununua nguo. Na mimi natakiwa kwenda kunywa juice ya malimao. Tunde. Malimao ya. Ponte mie. Asante kwa kuangalia video ya leo, subscribe kama bado, na tukutane kwenye video ijayo.